Roho Mtakatifu naomba usimame na utawale. Tawala Roho Mwaminifu, tawala Roho Mtakatifu. Usika kwa ajili ya kila moja. Naomba unifundishe Bwana. Naomba umfundishe. Naomba neema yako iusike hapa leo. Neno lako ambaye Mungu alirudi bu. Naomba Bwana. Amen. Nitaomba kama uwa unaweza ukaandika, andika vizuri kwa utaratibu. Maana kuna kitu nataka tujifunze. Punguze basi kidogo, nataka tufunge basi kidogo. Punguza low kidogo. Na nataka amen. Nataka tujifunze kitu. Na ufungue masikio ya rohoni. Sikia, fungua masikio yako ya rohoni. Alafu pia usinisikie tu bali ufunuliwe. Usinisikie kwa kunisikia tu bali naomba unisikie kwa kupokea ufunuo. Unajua neno la Mungu si wote walipokeao. Na si wote wanalisikiao neno la Mungu. Bali ni wale waliofunuliwa na Mungu. Kulisikia neno. Usipofunuliwa, afu naomba watoto watulie. Usipofunuliwa na Mungu, hauwezi ukanisikia yale ambayo Mungu anataka tujifunze. Andika kanuni ya kupata mali. Kanuni ya kupata mali iliyo chini ya miliki ya Bwana mwenye mali. Ama tuandike kwa kanuni ya kupata mali ya Bwana mwenye mali. Kanuni ya kupata mali ya Bwana mwenye mali. Kumbuka Yesu amezaliwa na tayari tumezaliwa naye jana na yuko moyoni mwetu tayari. Sasa tuanze kujifunza vitu vya msingi ili tupokee. Na kanuni ya kupata mali ama kupokea kupata mali, kanuni ya kupata mali ya Bwana mwenye mali. Kanuni ya kupata mali ya Bwana mwenye mali. Barikiwa. Tumejifunza sana kwa ajili ya kufanyika zabiu ya mali yetu. Na hii bado tunaendelea nayo. Watu ambao wanajitoa zabiu kwa mali yao. Kwa mali yao. Sasa tunangalia hii mali ambayo tunahitaji ina kanuni yake. Usipojua kanuni ya kupata hii mali ambayo tunahitaji, ukweli usiopingika, haijalishi unaomba, haijalishi unafunga, unaweza usipate ile mali ya Bwana mwenye mali. Alafu swali la pili, inawezekana umeshapata mali lakini usipojua kanuni hii, mali hiyo inaweza kaondoka tena. Mali hiyo inaweza kaondoka tena. Sasa Roho Mungu anapotuletea kanuni hizi ni ili tulichonacho kidumu kwetu miaka yote na kiwe cha kwetu kweli kweli.
Hebu naomba ufungue neno kule kwetu, fungua Zaburi. Zaburi ile sura ya 40. Zaburi sura 24. Zaburi 24 na ule mstari wa kwanza, soma. Zaburi 24 kuanzia mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu. Mali ya Bwana. Ndio. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameweka misingi yake juu ya bahari. Ishia, barikiwe. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakaao ndani yake, ina maana pia nao pia ni mali ya Bwana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Biblia inatuambia mali ya Bwana, lakini haijatufafanulia Bwana yupi. Sikilize vizuri. Inatuambia tu ni mali ya Bwana. This is spiritually, please. Hii ni kiroho sana. Naomba, hii ni jambo la rohoni sana. Jambo la rohoni sana. Na Mungu akusaidie ufungue masikio ya rohoni. Usifungue masikio ya mwilini kunielewa. Na tafadhali, nafikiri pilau tumekula jana, leo tusiwazi pilau sana. Waza hii pilau ambayo nataka nikupe leo. Naomba wazi sana, natamani hivyo kwa wewe uliyepata neema kuja hapa leo, naomba unielewe sana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Bwana yupi? Biblia inatuambia Bwana. Lazima ukiwa unasoma Biblia usisome andiko, lakini ndani ya andiko upate neno la Mungu liyokaa ndani ya andiko. Maana andiko ni tofauti na neno. Na ndio maana maandiko ni mengi, lakini neno la Mungu likawa alimo ndani ya andiko. Ukifunuliwa kupata andiko ambalo limebeba neno la Mungu ndani yake, lifafanue na ulipokee kwa ufunuo ili kusaidie. Kwa nini? Mabadiliko na ukombozi wa Mungu juu ya maisha ya mtu ni kuituma neno. Na Mungu akituma neno huwa lirudiki bure, inategemea na umelipokeaje. Lazima litimize mapenzi yake. Jitahidi sana neno ambalo Mungu amelituma lirudishe mapenzi yake. Nchi na vyote vilivyopo ni mali ya Bwana. Bwana gani? Kwenye maisha neno Bwana, lazima uelewe kanuni ya Bwana ni ipi. Lakini Biblia inatuambia mali. Kabla hatujaongea Bwana, hebu tuongelee mali. Nini maana neno mali? Au mali ni nini? Mali ni asset. Mali, nyumba ni mali. Shamba ni mali. Gari ni mali. Watu pia ni mali. Simu, chochote unachokimiliki kama cha kwako, hiyo ni mali yako. Ni asset yako. Chochote ambacho ni cha kwako, whatever is belong to you. Chochote ambacho ni cha kwako ni mali yako. Haijalishi ni cha aina gani, lakini ni mali yako. Kinachompa mtu usamani wa maisha yake ni ile mali alionayo. Kinachoweza kumpa mtu kiburi, na kinachoweza kumpa mtu amani, na kinachoweza kumpa mtu furaha, na kinaweza kumpa mtu moyo wa kumfurahia Mungu, ni namna ambavyo kuna sehemu ya mali ameimiliki. Na baraka za kimungu kwenye maisha ya mwanadamu ni kumilikisha mali. Ukitaka uanze kuona Mungu anaweza kubariki, ni namna ambavyo Mungu anaweza kuweka mali kwenye mikono yako. Mungu akianza kuweka mali kwenye mikono yako, elewa kwamba Mungu anakupenda na anahitaji akufanyikishe. Utajiri wa kimungu ni mali aweke kwako. Achana na pesa. Pesa inapatikana baada ya mali kuwa nyingi. Kwa hiyo pesa pia ni mali. Na ndio maana kiburi ama ujasiri wa mtu ama watajiri ni ile mali aliyoibeba. Mali yake.
Kwa Biblia inatuambia dunia imejazwa mali. Ina maana dunia na vitu vyote vilivyomo duniani vina mali, lakini hiyo mali ni ya Bwana. Sikiliza vizuri. Dunia ina mali. Kwa hiyo mali iliyopo duniani haizagaizagai. Mali iliyopo duniani haitawanyiki tawanyiki. Sikiliza kwa makini. Ina maana mali iliyopo duniani haipo tu kwa sababu umeiona. Ina maana nyumba ijiwekagi yenyewe. Ina maana hakuna kitu kinachojiweka kikasema kina mwenye kitu. Kila unachokiona kiko duniani kina mwenye mali, kina bwana wake. Na ndio maana Biblia haijafafanua bwana yupi, imeongea tu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tunaona mali inakaa duniani, haiko empty, haiko bule, ina bwana wake. Katika mtu yoyote anayeomba leo hii na anahitaji amiliki mali ya aina yoyote, lazima huyo mtu aanze kuelewa hizi kanuni za msingi ambazo zitamsaidia ili kuweza kumiliki mali mwaka kesho. Kanuni namba moja, tunaanza kuona kumbe mali iliyopo duniani haipo yenyewe, ina bwana mwenye mali. Gari unaiona ina bwana wake. Nyumba unaiona na bwana wake. Sasa tuangalie tafsiri na maana ya neno bwana. Kwa nini imeandikwa bwana tu, haijawekwa bwana yupi? Baadaye nitakwambia hapa alimaanisha bwana gani. Lakini kiufunuo zaidi, haijaongea bwana yupi. Tuone nini maana neno bwana, tafsiri ya neno bwana. Ukiongelea bwana unaongelea mmiliki. Unaongelea mtawala. Unaongelea mwenye mamlaka. Yes my lord, ndiyo bwana wangu. Mtu anayetawala. Bwana ni mtawala. Bwana ni mmiliki. Bwana ni msimamizi anayesimamia vitu vyake kwa kuvitawala. Tuna bwana shamba. Ina maana mali ya bwana, ya mmiliki fulani. Ukiongelea bwana shamba unaongelea anayemiliki shamba yake. Ukiongelea bwana nyumba unaongelea anayemiliki nyumba hii. Ukiongelea bwana mifugo unaongea anayemiliki mifugo. Ukiongea bwana harusi anayemiliki harusi, anayetawala harusi ile. Kwa tunaona tafsiri ya neno bwana ni mtawala. Na ndio maana unaweza ukafika mahali kuna mtawala anaitwa ndio bwana wangu, yes my lord. Yule ni bwana anayewatawala wale watu. Yule ni bwana anayetawala vitu vile. Sa Biblia inatuambia hivi, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Ina maana kwamba kila mali iliyopo duniani ina mtawala wake. Kila mali iliyopo duniani ina mmiliki wake. Hakuna mali iliyoko duniani ambayo ina mtawala wake. Hakuna mali iliyopo duniani ambayo haina mmiliki wake. Na sisi tuliopo duniani pia tuna mabwana zetu, tuna watawala wetu. Lakini sisi hao hao ndio tunahitaji tuimiliki hiyo mali. Sisi hao tunahitaji ipokee hiyo mali. Hiyo mali tunaipokeaje? Tunaipokea kwa njia gani? Kwa sababu hakuna mali ambayo iko empty. Kila mali ina mtawala wenye mali hiyo. Hallelujah. Nani anaweza kunielewa? Amen.
Mkristo asipoelewa haya ninayafundisha, ni Mkristo ambaye ana wokovu ndani yake, lakini hana mali. Na ndio maana tutawapata Wakristo wengi ambao ni kweli Mungu wanaye, Roho Mtakatifu wanaye, lakini mali hawana. Kanisa, kupokea mali ni ishu nyingine. Kuwa na mali ni ishu nyingine. Ugumu na vita kwenye maisha ya mtu ni yule ambaye anaanza kuhitaji mali. Kwenye maisha yako ukianza kuhitaji kitu chochote kiwe chini yako, ukitawale, ujue unaingia kwenye vita ya kutaka kutawala hicho kitu. Kwa sababu gani? Unataka utawale kitu ambacho akiko peke yake, kuna ambacho amekimiliki. Hivi naongea na watu wenye kiu ya kupokea mali. Ubarikiwa na ipigie si makofi. Narudia hivi. Kama hauko tayari kuelewa kanuni na kupigana vita vya kupokea mali, acha kuomba maombi ya kuhitaji mali na uko tayari kushindana na hivyo vita. Unajua many Christian, Wakristo wengi wana create vita kwenye ulimwengu wa roho ambayo wanaiacha bila kuimiliki. Ukianza kuomba kwa ajili ya mali, unaanza kuingia kwenye vita vikali vya yule mwenye mali unayeomba kwa ajili yake. Sikilize. Mungu nisaidie watu wanielewe. Sema amen. Kwa nini sisi walokole, lakini walokole sio lugha ya Biblia. Kwa nini mlokole ana majaribu mengi? Kwa nini Mkristo aliokoka ana majaribu mengi? Ni kwa sababu anachokozaga vita. Na anapochokoza vile vita, hana nguvu ya kuvimaliza. Sikilize. Kila mmoja aliyoko hapa na uhitaji. Hakuna ambaye ana uhitaji. Kuna mwenye uhitaji wa mme, kuna mwenye uhitaji wa mke, kuna mwenye uhitaji wa kiwanja, kuna mwenye uhitaji wa nyumba, kuna mtu anafungua duka kubwa, ana uhitaji wa kufanya kitu kikubwa mwaka kesho. Lakini uelewe, ili ufungue duka namba moja, utahitaji fremu ya duka. Na hiyo fremu ya duka si kwamba itakuwa empty ina mtawala wake. Kitu chochote kilichoko duniani kimemilikiwa na mtu, ama amekimiliki mwilini ama amekimiliki rohoni. Nisikilize kwa makini. Ukimwona mtu yeyote anayemiliki kitu chochote, anasapotiwa na vitu vikuu vitatu. Ukimwona mtu yeyote anamiliki kitu chochote, amesapotiwa na vitu vikuu vitatu, na vinaelewa. Namba moja, yeye mwenyewe na moyo wake anamsapoti ya kwamba hichi kitu ni cha kwangu. Amen. Namba mbili, serikali imemwalalisha kumkabidhi hicho ni cha kwake. Na ndio maana tunanunua, tuna leseni. Tuna risiti. Risiti ni ishara ya serikali kukuhalalisha hii simu ni yako, ni mali yako. Namba tatu, ukinunua kitu, mwanadamu yeyote ana two spirit behind. Ana roho mbili nyuma yake, ana roho wa shetani anayemfuatilia na ana roho wa Mungu nyuma yake. Akiwa ni mwanadamu ambaye amwabudu Mungu sana, roho wa shetani ndio kwa in front sana na yeye. Na chochote anachokimiliki, ile roho huwa ipo nyuma ya kile kitu anachokimiliki. Mungu nisaidie. Mimi nimemiliki mke wangu, na roho anaitembea na mimi, anajua ni mke wa Morris, ni mali yangu. Mimi ndiye bwana wa kanisa hili, na roho Mungu anajua mimi ndo kuhani wa hapa. Hiyo roho inafahamu. Mtu yoyote akitaka aanze kupiga maombi ya kutaka kuwa mchungaji yeye hapa, hata bila mimi kupigana naye, kuna roho zinaanza kupigana naye tayari. Mtu ananielewa vizuri? Kuna roho ambazo zinapigana naye, maana zimenialalisha. Huyu ndo tunamjua kuhani tuliyompa mamlaka ya kumiliki.
Amen. Aleluya. Sasa, ukianza kuomba kwa ajili ya uchukue nafasi nilionayo. Kabla ya yote, maana ukichukua nafasi yangu unachukua na vitu vyote ambavyo mimi navitawala. Ambavyo navimiliki ni vya kwangu. Kabla haujaanza kupambana na mimi, ziko roho zinaanza kupigana na wewe. Manage roho imehalalisha na serikali najua kuna kanisa mahali pale ni miliki ya fulani. Na ndio maana inchi yoyote kitokea hapa kanisani auitwagi wewe. Anaitwa nani serikalini? Anaitwa Bishop Morris. Kwa sababu yeye ndio mmiliki wa pale. Kwa hiyo serikali tafaiti na wewe. Na roho Mungu pia anaitawala hapa atapambana na wewe. Na mashetani ambayo yanapiganaga na mimi kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mapepo yanapigana na mimi kunitoa pia kwenye kutumika. Itaacha kupigana na mimi naanza kupigana na wao ambao wataka kuchukua hiyo nafasi. Sasa hivyo vita unaingia kwa sababu na maombi unataka kitu fulani. Ina maana Mkristo anayeomba kupokea kitu fulani, kumiliki kitu fulani, anaanza kuchokoza vita kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Sasa hivyo vita unavyovichokoza, mpaka leo hii umeomba sana kwa ajili ya mme, umeomba kwa ajili ya mke, je, umeshinda hivyo vita ama vimekushinda? Unatakiwa uelewe hivi, chochote kina umiliki wake, haijalishi ni mwilini ama ni rohoni. Mfano, ikianza kuomba kwa ajili ya ndoa, unajua wengi wanaomba kwa ajili ya ndoa. Ukaanza kuomba nahitaji mke, nahitaji mme, nahitaji mme, unapiga, unafunga, unaomba nahitaji mme. Kwenye ulimwengu wa roho ni kweli unatengeneza vita. Vya mwanaume mmoja labda amemilikiwa mahali fulani ama rohoni ama mwilini, ama kuna ndoa fulani inaanza kuingilia vurugu ya ugomvi, mwanamke hataki tena mme wake ama mke amtaki tena mme. Lakini inategemea huyu mwanamke kama amemiliki kialali. Wewe unaanza kutengeneza vita lakini ni wake kialali. Nisikilize leo nitafafanua kitu, na ndio maana wengine watu watakuacha bila kuelewa. Kuna vitu vitaondoka bila kuelewa. Ukijua kanuni ya kupokea chochote unachokihitaji ambacho akiko empty, kina mtawala wake, kina bwana wake, kina umiliki wake, lazima ujue kanuni namba moja ya kupokea kitu ama ya kuchukua kitu kilichoko kwenye miliki ya mtu yeyote. Ngoja nishike kwanza hapa kidogo, nataka niongee taratibu na wewe. Haleluya. Acha maombi ya kuomba na miliki. Nitakupa ufuno wake. Na miliki, na miliki yeye, na miliki kazi, na miliki nini, na miliki, na miliki, na ni kweli una miliki. Unaanza kuingia vita na yule jamaa unataka kumiliki. Unataka kumiliki eneo lake. Ni kama sisi hapa tungepiga majeshi, tunamiliki eneo hili, tunamiliki. Ukweli usiopingika, bila kuelewa kanuni, tungeingia vita na mwenye eneo hili. Maana ni eneo lake na serikali inajua ni eneo lake, na tumejenga kanisa hatujatumia kanuni ya kuimiliki. Vita vingelianza mpaka hatua ya mwisho ili hakikishe kweli ni vya kwetu. That is the problems, ndio shida ambayo ipo kwa Wakristo wengi mpaka leo. Wanaomba sana lakini hawatumii kanuni ya kupokea. Kanuni namba moja, sikiza kwa makini. Kanuni namba moja ya kuchukua ama kumiliki kitu cha mwenye kitu, kanuni namba moja, lazima makubaliano yaanze. Muweke makubaliano. Mfano, mimi nahitaji saa yako, sogea hapa. Nahitaji saa yako, usinipe. Ni ya kwako, ni mali yako, lakini naitaka. Kwa sababu naitaka, nitatumia kanuni ya kukubaliana naye bei. Na hii bei akiniambia 300,000, kanuni namba 2 lazima ninunue. Nitatoa hela ninunue ili niipate simu.
nipate saa, naiomba. Nimeompa hela, hii ni yangu. Majeshi yako yanatembea na ya kwako, yanajua kabisa umeuza. Si mali yako tena ni ya kwangu. Na mimi moja kwa moja, majeshi yangu inanitawalisha hichi kitu ni cha kwangu. Kimetoka kwako, kimekuja cha kwangu. Mfano, nikichukua tu, bila kuweka makubaliano kununua, kesho utanidai. Si utanifuata tena kuomba. Si utanifuata tena. Ukinifuata inawezekana nikakurudishia tena. Maana ulivichukua pasipo kanuni ya kuvichukua, sijaachilia pesa kwenye mikono yako ya kukununua hicho ambacho nakitaka. Kanisa nisikilize. Biblia inatuambia hichi na vyote vilivyopo ni mali ya Bwana. Ina maana Bwana yuko Bwana mabwana ndiye anayetawala kila kitu. Ukitaka uingie kwenye maombi ya kumiliki kitu, lazima uwe na protocol ya maombi na kutoa. Aliyebeba protocol ya maombi na kutoa sadaka, kanuni ya sadaka ni kununua. Sadaka ni kununua. Mtu yoyote anayetoa kitu, anayetoa kitu ni kwa ajili apate kitu. Uwa unajua ama aujui, ukitoa kitu kwenye maisha, ukichukua tu pesa unampa mtu yoyote, kuna kitu kipata kwake. Ama asante, ama una roho nzuri ubarikiwe, kuna lolote atakalitamka, kwa maana kuna kitu umempa, lazima kuna kitu tanunua kwake. Tunapokuwa watu ambao tunaomba na kutoa sadaka, tunatengeneza kununua vitu ambavyo vipo ndani ya miliki ya Bwana wa mabwana anaye alivyovimiliki hapa duniani. Utanielewa. Ukiwa na desturi ya kuhitaji kitu chochote kwenye maisha yako, namba moja, lazima ingia kwenye maombi. Namba mbili, toa sadaka. Hile sadaka unaitoa inaenda kununua kile unachokiomba. Inaenda kununua kile kitu unachokitaka. Kwa sababu gani? Nisikilize. Kwa sababu gani? Unaomba Mungu nipe hela, Mungu nipe simu, Mungu nipe gari, ile gari na mwenye gari, ile gari anayekimiliki, wewe umechukua kabla haujainunua ile gari. Umeanza kwanza kuitolea ile gari yako sadaka kabla hujaimiliki, kabla hujaonayo. Bwana wa mabwana anakuthibitisha katika ulimwengu wa roho, anakuhakikishia katika ulimwengu wa roho, hii gari ni ya kwako, hii nyumba ni yako. Kwa ajili gani? Umeanza kuinunua kwenye ulimwengu wa roho. Kwa Bwana mabwana anayetawala vitu vyote. Alafu huyo Bwana mabwana anagusa moyo wa mtu aliyoko hapa duniani aliyetawala kitu chochote. Nisikilize vizuri. Nisikilize. Mfano, mimi kila kitu nilichokihitaji kwenye maisha yangu niliingia kwenye maombi na kukitolea sadaka. Tulipohitaji eneo la kiwanja, tuliingia kwenye maombi na nikatoa sadaka ya kupata eneo la kuabudu. Hile sadaka nimenunua kitu kwa Bwana wa mabwana mwenye mali. Na akajua kabisa huyo mtu sadaka yake hii ni kwa sababu anahitaji eneo la kuabudu. Haleluya. Imeshamtikia tiki kwamba tayari kwenye ulimwengu wa roho nimeshapuliki kiwanja. Na ndio maana kuna watu mnaomba na kutoa sadaka, kuna ndoto na wote huko kwenye sehemu fulani. Kwenye ulimwengu wa roho umeshamiliki tayari lile eneo. Sasa Bwana wa mabwana anaangalia ni nani aliyoko duniani anayetawala viwanja, lakini hivyo viwanja amevipokea kwa hali ya kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho hajawahi kuvitolea sadaka ama zaka. Bwana mabwana akiangalia, anakuingilia wewe, anamtuma roho
roho anagusa moyo wako unaanza kujisikia tu kuuza. Mimi nauza eneo bwana. Nauza eneo. Sio nauza eneo. Kuna mama amepiga majeshi, kuna mama ameomba anahitaji eneo na amelitolea sadaka, amenunua tayari kwenye ulimwengu wa roho. Bwana mabwana naangalia agrieria na eneo. Lakini wakati alinunua lile eneo akutoa fungo la kumi. You know the people who doesn't know, watu wasiyejua faida fungo la kumi ndio watu Mungu anawanyanganyaga hiyo mali. Sikilize. Sikilize. Usipojua faida fungo la kumi na hasara ya kutokutoa fungo la kumi, ndio maana leo hii mali inanyanganywa. Au kutoa fungo la kumi, kanuni ya chochote unachokipata au kitolea zaka mbele za Mungu, inaandikwa umeiba kile kitu. Ndio. Maana asitoa fungo la kumi huwa ni mwizi. Mali uliyemiliki ambayo kuitolea zaka, Mungu anahesabu wewe ni mwizi wa hiyo mali. Ukimpata muombaji anayeomba na kutoa sadaka mbele za Bwana, ni muombaji ananunua, anahitaji eneo na anaomba sana kwa ajili ya lile eneo. Anahitaji eneo, anaomba. Anapoomba kwa ajili ya eneo na anatoa sadaka zake, Bwana mabwana anamhalalisha. Huyu tayari ana eneo. Lakini hakuna eneo ambalo liko bure. Sitoenda kwa sababu nimeshatoa sadaka, nikifika tu hapa mboko tupu eneo langu ile. Bwana mabwana anajua lile eneo linamiliki ama melimiliki, lakini si vile alomiliki. Atoagi sadaka, anaga zaka, kwanza saidiage hata watu kwa kutoa. Akishajua hivyo Bwana mabwana, kinachofuata moyo wako unahisi kuuza. Na ndio maana wengi wameuza vitu, si thamani ya pesa vile vitu. Wameuza kwa bei dogo sana. Kwa sababu Bwana mabwana mwenye mali yake anakushurutisha wewe ni mwizi. Hicho kiwanja kinampigia kelele sana. Kama wewe ni mwizi, kitoe. Unakuta unakiuza kilikuwa cha thamani ya milioni 20, unakiuza hata milioni 10 ama milioni 8. Yule ambaye amekinunua kwenye ulimwengu wa roho kwa kutoa sadaka zake kanisani, anamiliki ile eneo. Akimiliki ile eneo, Bwana mabwana amemsupport na kujua ili ncha kwako. Na serikali itaandikishana inajua ni ya kwake. Yeye mwenyewe anajua ni ya kwake. Haiwezi kanyakuliwa na mtu yoyote. Maana ni miliki aliyopewa na Bwana wa mabwana. Ndio. Kuna mtu ashaanza kunielewa. Nilikuwa na kanuni ya hivi. Kuna binti yangu alipochumbiwa tu akatolewa kishika uchumba. Nikamwambia hicho kishika uchumba chako haraka sana kiletee fungo la kumi. Akaniuliza baba, na kishika uchumba kinatolewa fungo la kumi? Kama nitakupa maana yake baadaye. Akaileta fungo la kumi. Aliponiletea nikamwambia unaenda kwenye ndoa kweli. Baadaye akatolewa mahali. Kama baba mahali tayari wametoa, kama na nyenye letee fungo la kumi. Nyumbani watanielewa, hiyo ni ndoa yako wewe. Mama yako, bibi yako, babu yako watakaa hapo. Akaenda akafaiti, akaletoa mahali, akatoa hela, akamwambia baba kanisani ndio, akaja akanipe fungo la kumi. Nikamwambia neno hivi, ndoa umeinunua, Mungu ameidhibitisha na amekubali. Wewe ni mwenye mwanaume huyo. Sikiliza nikwambie kitu, sikiliza. Arabo shakanire. Nikamwambia imetikiwa kwa Bwana wa mabwana, mali yako, huyo ni mali yako. Huyo ni mali yako. Ni mali yako. Na yeye mwenyewe anajua ni mali yake. Shukuru Mungu. Sasa sikiliza. Makosa ya wengi ambayo tuliyafanya ama waliyafanya, sio mimi lakini labda wewe. Ni kweli mume wako unaye, mke wako unaye. Mahali ulitolewa ukatoa. Ukala yote, hata kanisani kupeleka, hata shukrani. Hata zaka kupeleka. Unaishi na mume wako, katika moyo wako wewe unajua ni wako. Na ni kweli ni wako. Ila ulimwengu wa roho, Bwana au mabwana anajua huyo mke, huyo mume ama huyo mke si wako. Si wako. Umeiba maana haujamnunua, maana kila kitu lazima ukilipie. Nitakupa maandiko.
Sasa kwa makini, kuna mba naomba na itaji mme. Labla liache hii. Labla liache hii. Itasema baba inakuwaji. Kuna mba naomba na itaji mme. Na anatoaga kila maombe anatoaga sadaka. Kuna mba naomba na itaji mke. Kila maombe anatoa sadaka. Mungu anaangalia ndoa. Anapoomba mwanaume unashangaa mnaachana ghafla. Ghafla ameoa mwingine. Sikiliza, si wote tuliooa walioa atakuwa mali ya wengine. Alelelani pungia mkono. Mgeukie mwenzio mwambie unafikiria wewe haukuwa mali wa mwingine. Simuangalie bwana. Neema, bwana muangalie, bwana muangalie tu mume wako. Unajua kumwangalia. Mwambie unafikiria haukuwa mali wa mwingine. Eh? Sa imekuwa kwaje mwenye ile mali akustahili kukumiliki? Na Mungu na ufalme wa Mungu, ufalme wa roho nilijua huu ni mwizi, hauna halali naye. Kuna mwingine anapiga majeshi tu anaomba. Ghafla mambo yanaharibika, ndoa nyingine. Ni siri ya Wakristo wengi wanakalia kuomba sana akina watoaji sadaka. Mlokole ni is very perfect by prayer. Ndio maana anabadilika na sura, na atoka alivyoanza kuomba miaka mitano hajawahi kupata hata 100, hajawahi kupata miliki yoyote, kwa sababu anaomba lakini anunui kwa mwenye mali. Sikieni kwambie, Mungu ana haja na wewe uende mbinguni, lakini si lazima uende mbinguni ukiwa tajiri. Hata Lazaro kwa maskini alienda mbinguni. Kwa hiyo kwenda ukiwa mlokole umeokoka bila kuwa na mali sio dhambi. Kwa sababu haujui kanuni ya kupokea mali. Kwa nini watu ambao hawajaokoka wana mali nyingi sana ama ni matajiri sana kuliko watu ambao hawajaokoka? Maana mtu yeyote ambaye hajaokoka anajua kanuni. Akienda kwa mganga wake wa kienyeji aendi mikono mitupu. Hawezi akaenda kwa mganga mikono mitupu, lazima aende na sadaka, aende na hela. Kwanza namba moja anaramuri hela ya ramuri, alafu chochote mganga akatachomwambia hawezi akaacha kutii. Atafanya. Na atafanya, atafanyikiwa. Mizimu na miungu yote inamilikisha ile mali. Haleluya. Kwa nini? Wanajua kanuni ya kuwaendea mabwana wao. Lakini Mkristo aliyeokoka ajui kanuni ya kupokea vya Bwana wa mabwana ambaye ni Bwana wake. Akija kanisani anaomba. Akimaliza kuomba, Mungu anamwona huyu ana shida na mume, ana shida na gari, ana shida na nyumba, lakini dunia na vyote vilivyo mali ya Bwana, anachokihitaji kuna mmiliki wake. Sasa ili nimpe, lazima atumie kanuni ya kununua kwangu. Hawezi ukapata kitu bule. Lazima ununue. Ukipata bule kitanyanganywa kesho. Na ndio maana kuna watu wamepata baraka za miujiza kesho ikapotea. Maana hana atimiliki ile baraka. Yoyote aliyenunua kitu kwa hela, kuna mikataba inafanyika pale, wana sign. Huyu ni mwenye hicho kitu. Sasa wewe bahati mbaya umemiliki kitu ambacho hakuna mikataba rohoni ya kwamba wewe unastahili kuwa mwenye hiyo mali. Na ndio maana kuna ndoa zingine hata uende na maneno unayajuaga wewe ya kwamba mme wako ni mzinzi, ni muuni, hata uongeeje au hata achanaga, maana anatimiliki ambaye inasainiwa mbinguni. Eh, hey, hivi naongea na kanisa. Au bado nawaza pilau? Umemaliza jana? Barikiwe.
ana hati miliki. Na nomana, unaweza ukaanza kuomba kwa ajili ya vita na mtu. Naivuruga ndoa yake. Na mpiga, unashangaa unapigwa wewe. Yaani kwanza leo wagombane. Hivyo ujua kuna, hakuna siye kosa adui kwenye maisha yake. Funguliwa macho, ujua na maadui wengi. Kila mtu ana adui. Adui, hata kama ni adui wa rohoni ama wa mwilini, ama adui ambaye haokoka. Akasema nataka nimchukue mume wake. Jamaa anatimiliki ule mama. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, moto unakuwakia wewe. Maana anatimiliki yule mume, namba moja alimpata kwenye maombi, namba mbili alimtolea sadaka. Mungu Bwana mabwana anajua uni wake kialali. Hauna haja kusogea pale. Sikiliza. Angalia makosa ambayo unayafanya siku zote. Unafunga na kuomba sana. Hakika katika mfungo wako wote hakuna sadaka yote ulitoa. Alafu baadaye unakata, unajua kuna kijana fulani, kuna watu wananitumia, baba unajua nimeomba sana kisi japokeaga chochote. Hivi sababu ni nini? Mimi kaambia sijui. Yaani mimi naomba sana, nimeshaomba juu ya ndoa, lakini sijapata ndoa. Hizi swali toka uombe juu ya ndoa. Kwanza unataka ndoa ya samani gani? Ushachukua sadaka ukaileta kwenye madhabahu kwa ajili ya yule mwanaume? Sasa unataka ununue kipi cha bure? Hebu naomba fungue Mathayo. Fungua Mathayo. Ukianza kuelewa kanuni ya utoaji, kanuni ya kutoa, unaanza kumiliki vitu. Fungua Mathayo, ile sura 13. Nisikilize kabla hujasoma. Nisikilize kidogo. Haleluya. Wangapi wana kiu ya kuleta mabadiliko mwaka kesho? Mna kiu? Inua mikono kabisa, nataka nikuombee. Sinaona hapa nataka nikuombee. Nishaga waombea sana, lakini hamjapokeaga. So naona mna vionami kwa mwombewe. Hebu inuwe, naombea. Inuwa tu. Baba, unajua kiu ya kila mtu. Na nia yake. Kwa ajili ya mwaka unayokuja. Ili umbariki na kumfanyikisha zaidi. Baba, naomba yale maneno yatimie leo. Lakini umpe mtu kulingana na haki ya hicho kitu. Kama anastahili mpe. Kama astahili, sina kosa na hilo. Amen. Hivyo nafikiri Mungu anampaga mtu kwa sababu naomba. God never give the thing because you pray. Anakupa kinachokustahili. Sikia niwaambie jambo la msingi. Sema amen. Mungu kukupa mali ni issue nyingine, ni heri akupe afya. Unajua kuombea miujiza watu wapone ni rahisi sana. Lakini kuombea upate gari sio rahisi. Wanangu, mumu nanielewa basi. Naomba mnisikilize vizuri. Yani mimi kukombea upate, baba nasikia tumbo baba. Hata kwenye simu huwa miujizi anafanyikaga hapo pa hapo. Baba hali ni mbaya, baba niombe nikikemea. Inakaa vizuri. Baba niombe mwaka huu nipate hela ya nguo. Hiyo na kanuni yake. Baba niombe mwaka huu nipate gari na kanuni yake. Maana kupata mali Mungu anaangalia sana. Kwa sababu gani? Kuna namna umempenda Mungu kwa sababu una mali wewe. Inaweza katokea ukapata mali na ukafanayo na ukamwacha Mungu na ukaenda motoni. Kwa hiyo Mungu ila kupe mali huwa anaangalia kanuni kama unastahili. Na mtu namba moja anastahili kupewa mali na Mungu ni mtoaji. Kwa sababu mtoaji ana roho ya choyo. Mtoaji, Mungu akiona unatoa, anajua hivi, hata akikupa, akikuomba tena utampa. Kwa sababu mtu asiyetoa, hata wewe unampa. Nenda kamwombe mkoma, na uone unambariki kila wakati afa akupe tena. Aweza kukupa. Omba umpe hela leo. Kesho umpe, kesho kuto afu pita mwambie hivi, nipa hata 200. Si wewe ndio unasaidia kunisaidia mimi. Maana amejiwekea hiyo. Kwa hiyo,
Mungu kukupa mali ni issue ambayo anaona unastahili kuwa nayo, umeinunua. Kwa maana anajua mali hiyo hiyo inataka kutenganisha yeye na yeye. Kwa maana kwenye ulimwengu wa roho aliyemiliki mali huwa ana majadiliano na Mungu na Shetani. Yoyote yule duniani, nisikilize, nisikilize kwa makini. Yoyote yule duniani aliyemiliki mali, hata kama ni simu tu uliyomiliki, Mungu ana majadiliano. Je, tulipomfungulia mlango wa smartphone, vipi ile smartphone akiwa kanisani ana concentrate ama anachatigi na smart yake phone, anaangalia ma Facebook, anaangalia ma YouTube na iko kanisani, huyo mali mstahili ibiwe. Atapoteza mbingu bure, maana aliipata kwa sababu atoaji. Na ndio maana atakushukuru. Iibiwe, kama isipoibiwa ivunjike. Ipotee. Kafa inapotewa inaibiwa. Nimeibiwa simu. Maana smartphone ilitaka kufanya we na Mungu mkorofishane hiyo mali. Mungu anaondoa. Majadiliano, Shetani anajiona, muona kijana wako. Toki apate smartphone, sasa amekuwa. Maana mali inabadilisha mwenendo wa mtu, mali inabadilisha tabia ya mtu. Kuna mtu akiona laki tano mfukoni, anataka ukanyaga bila sababu. Sikia kwambie, kuna mtu utaona anatembea kiunyonge hana hela. Kuna mtu akiwa na hela mfukoni anapinda. Kwa nini anatembea hivyo? Kuna kitu kinamuaminisha mfukoni. Kuna hela anayo anajipa kiburi na jeuri. Mungu anasema ataenda jehanamu. Majadiliano. Kuna tajiri mmoja katika mji wa Usi. Jina lake aliitwa Ayubu. Ayubu alikuwa ni tajiri wa mali nyingi sana. Alikuwa ni tajiri wa mifugo sana. Shetani na Mungu wakajadiliana. Je, huyu Ayubu kwa nini anakucha we sana? Ni kwa sababu umempa mali. Kwa sababu gani? Wanajadiliana kiburi cha Ayubu kumtumikia Mungu kwa sababu ya mali. Je, ukimnyanganya mali unafikiri atakupenda? Conversation ya Mungu na Shetani kwa mtu yote aliye na mali. Uelewe, ndio maana mwenye mali kuchanganyikiwa kwake ni rahisi. Asipojua kanuni. Sa akiona mali yako hiyo unakanyaga watu, unatawala watu kidogo kidogo naenda. Alafu bahati mbaya kuna ambao wanaomba wanaita. Hicho ulicho nacho kuna watu 500 wanakiombea. Mungu nisaidie uelewe. When ukifika kanisani tukaambiwa ndugu toa sehemu ya hela. Tunajenga kanisa hapa, toa tasmifuko 10. Yaani sikuzi makanisa wana. Yani wao ni kuombaomba hela tu. Yani wachungaji bwana. Amna. Sieni pale tena. Ni kweli? Maana kanuni ya hela lazima itoke. Hela kanuni yake ni kutoka. Lakini imetoka wapi? Ili kununua kesho uipokee tena. Utaacha, baadaye utaenda mahali utaitoa kununulia hata watoto machips inawezekana ama kufanya chochote. Lakini au kutoa kwenye ufalme ili kutunzie mali. Sikilizeni. Ayubu alikuwa anafanya hivi. Watoto tu ambao Mungu alimpa Ayubu, alikuwa anachukua kwa hesabu ya kila mtoto anatoa sehemu ya fungo ya mali. Mtoto wangu wa kwanza huyu anatoa sehemu yake ya fungo ya mali, mtoto wa pili anatoa sehemu ya fungo ya mali, mtoto wa tatu anafunga anatoa anawapa nene mbele za Bwana. Ikifika mwisho wa mwezi wanachukua watoto wanatoa karamu. Shetani alitafuta kupiga watoto amna. Shetani alitafuta sana, anajadili siri ya ujamaa kutokumpiga ni nani na watoto wake. Shangaa wewe una watoto lakini unaweza kuja kanisani usimpe hata sadaka 200. Lakini baadaye utampa 500 ya pipi. Lakini sadaka hautampa. Baadaye akitoka utampa 1000 nuno vipulizo. Na atavipuliza vitaisha. Lakini kanisani haukumpa sadaka kwenda kutoa. Kuna namna, jifunze kila wiki. Biblia imeandikwa hivi. Hebu tuende kwanza kabla tujaenda Mathayo. Hebu fungua Ayubu. Kanisa, elewa kanuni ya kumiliki mali. Na ndio maana kuna waliokuwa na mali nyingi vikaondoka.
Maana ile mali yake Mungu amesema hana uhalali. Kwa sababu gani? Bwana mabwana hana tamia aliyepokea ile mali. Fungo la 10 utoi. Nisikilize mtu wa Mungu. If you want to be blessed. Na ni Mungu anaongea na wewe. Na ukitaji mafanyikio mpaka wewe umekufa. Mali tabaki. Watoto wataiendesha. Watoto watakufa, wajukuu watapeleka. Wajukuu watakufa na vitukuu. Kuna watu ni matajiri mpaka leo. Kwa sababu baba zao, mimi nilikuwa napata historia ya jamaa wa Colgate. Jamaa wa Colgate alikuwa anatoa zaka vizuri. Na ndio maana mtu aliye na mali atakiwa kuwa mchoyo. Nenda hata kwenye sehemu ya wakoma, wape. Maana the way you remove msaada kwa watu unajijengea mafanikio katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana matajiri wengi walikuwa matajiri hata kama hajaokoka atajenga msikiti, atajenga kanisa, ataenda atasaidia watu kwenye majanga ya mafuriko, atafanyaje unakuta ile mali yake inawekewa wigo, maana Mungu anajua anasaidia watu. Lakini yule ambaye anajua ni yake tu. Wewe naondoka kwa taratibu. Mwanangu unanisikiliza, Mungu anataka akufanyikishe si wewe kufa tu na mali kafa. Unataka ufanyikiwe kizazi hadi kizazi. Hii ndizo protocol za kufanyikiwa. Amen. Fungua Ayubu. Ayubu, hebu kila mwenye Biblia fungua Ayubu. Ayubu ile sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza. Nimebakiza dakika 5, dakika 10. Naomba nisikize kwa makini. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu ile sura ya kwanza. Mstari. Anzia mstari wa kwanza tu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi. Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti 3. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe uenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu wao 3 ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu utuma kwao akawatakasa. Kisha akamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka ya kuteketeza kama hesabu yao ya wote ilivyokuwa. Ishapo. Alikuwa akisogeza sadaka ya kuteketeza kama hesabu ya wote walivyokuwa. Amen. Watoto wake wote Ayubu alikuwa anawatolea sadaka. Amen. Ina maana anamwambia Mungu, hata watoto ulienipa ni mali umenipa, ialalishe ni wa kwangu. Ayubu alifanya desturi hiyo kwenye maisha yake yote. Anawatolea watoto sadaka yake. Just learn, fundisha mwanao hata ukimbariki 1,000. Ukimbariki hata 500. Mwambie tu hivi, 500 kuna 50 fungo la 10 ya Mungu. Ukimbariki 1,000 ujue kabisa hii ni ya Bwana. Kadiri watoto wanapopeleka sadaka mazabaoni, wanajipeleka wao na kujua nani aliyewapa ile hela ni fulani baba yao. Inawakilisha kwamba ni mali, watoto wa ni mali ya mzee fulani. Baada ya Ayubu kuishi maisha hayo, shetani alikuwa na majadiliano na Mungu juu ya Ayubu. Utajiri wa Ayubu, je, unamtii Bwana na mali yake? Utajiri wa Ayubu umempa Ayubu kiburi. Kwa nini siri ya Ayubu kumcha Bwana sana? Shetani anajiuliza, kwa nini Ayubu anampenda Mungu sana? Ni kwa sababu ana mali. Na mali yake siwezi kuipiga. Shetani hakuwa na nguvu. Hakuwa na uwezo wa kuweza kuipiga mali ya Ayubu. Kwa sababu ilikuwa na wigo la uhalalisho wa Mungu, ina zaka. Amen. Ina sadaka, anatoa. Mm.
Mungu anasema Bwana mabwana hii ni yake na namstahili. Shetani lumpa wivu na lumpa hasira mda wote. Sikia kwambie, just have the things which is belong to you. Uwe na kitu ambacho ni cha kwako kweli kweli, na ukiamini ni cha kwako, akitakupa mashaka na wasiwasi. Kuna watu wengi wana ndoa ambao wana amani katika ndoa. Kuna watu wengi ana ndoa yake kweli, ana amani ndoa yake. Ina maana amwamini mume, amwamini mke, nikirudi mimi nyumbani saa ngapi shida pressure, anajiamini mume ni wake, mke ni wake, na shida. Mimi na masaa yote kurudi kwangu. Huyu mama nipigiagi kelele. Na nisumbuagi. Nilitoa sadaka, nilifanya maombi nikampata. Mungu amehalalisha. Na mpaka leo natoaga sadaka kwa ajili yake. Kwa maana jua akiwa kichomi nitaharibikiwa. Natoa sadaka. Mungu, hii sadaka kwa ajili ya mke wangu, uzidi kumtuliza akili. Natoa. Nani ananielewa? Amen. Kadiri ninavyotoa Mungu ananihalalisha. Sasa inafika wakati kuna watu hatutoi tena, tunaanza kujaa, tunakuwa tunabeba zabihu kwa ajili ya vitu. Nisikilize. Ayubu kilifuata, kilichofuata Ayubu, shetani alimwambia Mungu, nipe ruhusa kupiga mali. Nipe ruhusa kumpiga Ayubu. Mungu naye akasema, ngoja nione ni kweli Ayubu ananipenda kwa ajili ya mali, piga. Sikiliza, kuna adui yako ataroge wapi? Always. Kama Mungu ajaruhusu, always hata ufanyeje. Na ukiona wewe ni mwenye haki mbele za Mungu, ni mtoaji wa sadaka vizuri, ni mtoaji wa zaka vizuri, ukaingia na jaribu la mali, usiogope, Mungu anakujaribu na kupandisha hatua nyingine. Oh yes. Do not afraid for it. Na nomana jaribu yote jikague. Mimi sina shida. Kama ni zaka natoa, kama ni sadaka natoa, kwenda kumbele za Mungu ni mwaminifu, Jumapili sikosagi. Kwa nini iwe hivi? Usiogope. Mungu anajaribu aone kiwa imani yako. Baada ya hapo, Mungu atakuinua maradufu. Na nomana Ayubu alijua. Alijua kwamba mimi mbele za Mungu ni mwaminifu na mkamilifu. Kwa nini haya nipata? Akasema, kwani shida nini? Nimetoka uchi, nimezaliwa uchi na ninaweza nikafa uchi hivyo hivyo. Bwana ametoa. Ayubu alijua aliyenipa ni Mungu na yeye ndo amechukua, haina shida. Mwanamke anasema iwezekana umekosea Ayubu. Watu wamefuata, umekosea Ayubu. Mkane Mungu? Hapana, mtetezi wangu yu hai. Amen. Ipo siku ninajua atanirejeshea mali yangu tena. Kwa nini Ayubu aliongea hivyo? Maana alikuwa na uhakika, nina haki mbele za Mungu, na hii mali nimimiliki kihalali, nilitoa zaka, nilisaidia watu, nilifanya yaliyo sahihi. Sina shida. Na Mungu akaona, akampa double portion, mara mbili mbili. Acha nitangaze, upokee mara mbili aliyemwaminifu mwaka kesho. Pokea, kama ni duka lako liliondoka, pokea duka zaidi ya ile. Kama ni shamba, pokea zaidi ya ile. Kama ni ndoa, pokea baraka hiyo. Kwa chochote kilichopotea kwa mikono yako na ulikuwa mwaminifu wa kutoa sadaka na zaka, kipokee maradufu kwa jina la Yesu. Utakosa ujasiri wa kusema amen, kwa sababu utajikagua ni kweli. Kipindi nilikuwa na mali na kanisa niliama, sikutoaga sadaka. Nikimpigia mchungaji, akinipigia simu namwambia, wewe nao unatakaga hela tu. Mungu is very faithful. Mungu ni mwaminifu sana. When you connect mali yako na Bwana, unakuwa unajalalisha kupewa hati miliki rasmi. Hallelujah. Kwa nini unaomba bila kutoa? Unakuwa mwenye vita kila wakati. Kwa nini unaombaga bila kutoa? Kwa nini hujengi protocol? Kwa nini unaomba utoegi zaka? Kwa nini unaomba utoe zabiu? Kwa nini unaomba autoi sadaka kuteketezwa? Biblia inatuambia Ayubu alitoa sadaka kuteketezwa. Nini maana sadaka kuteketezwa? Alitoa kitu ambacho kama ni gari ametoa, kama ni shamba ametoa. Ina maana ni kitu anakitoa, ana haja tena nacho, amekitoa kwa Bwana. Ndio.
Usihitaji mali kama usio mtoaji. Hebu ngekio mwezi mwambie neno. Mwambie, usihitaji mali kama usio mtoaji. Usihitaji chochote kukipata kama wewe sio mtoaji, maana aununui. Nani anataka apate vitu vikubwa? Timiza kanuni hapa. Maombi yako yote beba utoa. Sikia nikwambie siri. Ukitaka mwaka kesho, mfano, nakupa tu mfano, mwaka kesho nataka niwe na duka. Mwaka kesho nataka niwe na kiwanja. Mwaka kesho nataka niwe na simu kali. Ukianza hivyo, shika sadaka kulingana samani ya unavyovitaji. Amen. Shika sadaka kulingana samani ya vitu unavyovitaji. Sadaka hii 100,000 ni kwa ajili ya kiwanja. Sadaka hii 2,000 ni kwa ajili ya kitu fulani. Usinunue mume kwa 1,000. Hii ndio shida ya mlokole. Mkristo anajua kutoa ni 500 ni 1,000. Badilisha viwango. Kuna vitu ambavyo unavipata kulingana na level yako. Ya utoaji wako. Kuna mavazi hayatabadilika kwenye maisha yako, maana mango kila unapotoa ni 500. Kila unapotoa 500, utaletewa mavazi yale yale ya mtumbani ya 200 na 500. Change your mentality. Ukianza kuinuka kwenye kutoa, unaanza kuinuka kwenye viwango vya kupokea baraka. Amen. Point. Nisikilize kwa makini. Ukianza kuona viwango vyako vinainuka, angalia nimebadilika kwenye utoaji. Wewe mwenye jisikie, nilikuwa natoaga 500 sadaka, siku toaga 500 natoa 1,000. Nilikuwa natoaga 1,000, sitoagi 1,000 natoa 2,000. Nilikuwa natoaga 2,000, natoaga 5,000 kama sadaka. Hile hela ambayo unatoa, kuna wengine sadaka yao ni 10,000 tu, 5,000 10,000. Kanuni, kadiri ulivyobadilika viwango vya utoaji, na ndivyo viwango vya baraka ambayo Mungu anakuinulia. Unashangaa maisha yako yana change. Kwa sababu gani? Umepanda degree. Maana Mungu ni mwaminifu. Ukitoa 1,000, Mungu ana multiply. 1,000 anajua huyu ana 100,000 kwenye ufalme wa Mungu. 1,000 anajua huyu 10,000, 10,000 ndio 100,000. Anajua ametoa 10,000 ana 100,000. Ametoa 100,000 ana 100,000. Milioni 1 milioni 10. Ukihitaji milioni 1, nahitaji pikipiki ya milioni 20. Nahitaji pikipiki ya milioni 2. Nahitaji gari ya milioni 20. Sadaka yako kanisani umetoa shingapi ambayo inafikia kile unachokitaka? Unajua, piga hesabu ya akaunti yako ya benki ndio uende udraw ile hela ya kwenda kununua unachokihitaji. Don't pray to God. Usimwombe Mungu kitu cha samani ambacho katika ufalme wa Mungu haujakiwekeza hicho kitu. Mimi niko naongea na kanisa. Ama unataka nifundishe ile pokea. Nifundishe hapa, sitaki kuamka unabii, nataka kanuni ya watu kwenda. Alafu ndakwambia yale ambayo Mungu ameniambia juu ya mwaka kesho. Kiwango cha wewe kuinuka sana na kufanyikiwa ni kiwango cha wewe unavyotoa kanisani. Maana kanuni ya ufalme ni akiba, ni hazina. Jihakikishie moyoni mwako kwamba toka nianze kutoa, kama 1,000 ni 10,000, kama 10,000 ni 100,000. Kweli nina 10,000 kama 10 nishaka kutoa. Unajua kuna watu hapa kwenye ufalme hana hazina ya 10,000. Hajawahi kuchukua 10,000 akatoa. Hajawahi. Hata tukisema bahasha za 10,000 anachukuaga bahasha lakini arejeshaji. Sikiliza maombi yako. Hey, Mungu nibariki na mimi. Nibariki na mimi. Muone yule umembariki. Mungu na mimi nibariki. Mungu na mimi nataka kiatu. Nataka kiatu cha shilingi 100,000. Hey, Mungu nibariki. Mungu anakushangaa. No one can be touched. Hakuna ndaka guswa moyo hakuletee samani hicho kitu. Maana kwenye ufalme hauna utoaji wote wa 100,000. Hallelujah. Hallelujah. Ulichokimiliki leo, ulichokipata leo ni samani ya akiba ambayo imeibeba kwenye ufalme wa Mungu. Na wengine wamepata leo, lakini kibaki kwenye akaunti yake bado na hela ya kutosha. Mwaka kesho Mungu atakupa zaidi. Jikague na uhakikishe kwenye ufalme wa Mungu, how much money do you have?
Una hela ngapi kwenye ufalme? Niombe kila ambacho unachokihitaji. Unaomba kiwanja milioni 5 kwenye ufalme, hauna hata milioni 1. No. Ingia kwenye samani, milioni 5 ni kama 500,000. Milioni 5 kama 5000. Hebu nitoe, Mungu ana multiply. Nikianza kutoa leo, Mungu ana multiply. Yoyote mwenye busara na anataka mafanikio makubwa lazima apige hesabu kwa kila tao kinunua. Hebu fungua Mathayo ili niweze kusoma hii. Itaendelea na mtu na atanielewa kwa sababu mwaka kesho nataka sasa umuone Mungu kwa kumiliki mali. Sikia nikwambie, shuhuda za Mungu juu ya maisha ya mwanadamu ni kile alichokimiliki. Shuhuda ya Mungu si kwa sababu umeokoka. Shuhuda ya watu kujua Mungu yuko pamoja na wewe. What do we have? Una nini? Ulichokibeba kinaipresenti Mungu wako unayetembea naye. Na kama unatembea Mungu wa mafuta bila kutoa, hata kama wewe ni mchungaji kama utoaji. Kwa wachungaji wangapi ni maskini? Yaani kumiliki mali ni ishu nyingine. Hebu soma Mathayo, niombe na wewe. Mathayo 13. Mstari wa ngapi? Mathayo 13. Umesema mstari wa ngapi? Sijasema. Sijasema mstari. Mathayo 13 mstari wa 44. Mathayo 13 mstari wa 44. Ndio. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina. Tena ufalme wa Mungu unafanana na hazina iliyostirika katika shamba. Iliyostirika katika shamba. Ambayo mtu alipoiona. Ambayo mtu alipoiona. Aliificha. Aliificha. Na kwa furaha yake. Na kwa furaha yake. Akaenda kauza alivyonavyo. Akaenda kauza alivyonavyo. Vyote. Vyote. Akalinua shamba lile. Akanunua shamba lile. Ishi hapo kwanza. Ufalme wa Mungu unafananisha na hazina iliyojificha. Na mtu alipoiona, na mataka mtu afunuliwe. Na mtu alipoiona ile hazina, akasema hii naificha kwanza. Akaenda akauza vyote alivyonavyo ili anunue shamba. Maana ile shamba limebeba hazina kubwa ndani yake. Akajua hii ndani ya hii shamba ina hazina vitu vikubwa. Lazima ninunue shamba. Nini maana? Kwa nini alitamani kununua shamba? Kwa maana alijua ndani ya shamba mna magari, ndani ya shamba kuna vitu ambavyo nikivipata vitabadilisha maisha yangu. Ili nipate hivyo vitu, lazima niende nikaiuze vitu vyangu, nikanunue shamba. Nisipoinunua shamba, hazina iliyomo ndani sintoipata. Mtu anisikilize vizuri. Mtu anisikilize vizuri. Mtu anisikilize vizuri. Ramanderebo shakapa. Naomba mtu anisikilize. Huyu jamaa ni mwenye upeo na ufahamu. Alipoingia kwenye shamba, akapata siri ndani ya shamba kwa sababu imejificha. Ndani ya shamba kuna vitu vimekaa. Sasa ili niwe na uhuru kuvipokea hivi vitu, lazima niimiliki shamba kwanza. Nikimiliki shamba, kwa uhuru wangu taratibu nitaanza kuchukua ile hazina. Nini maana ya shamba? Nyumbani mwa Bwana kuna maisha. Nini maana ya shamba? Mwaka unayekuja, maisha ya mwanadamu kila mwaka umebeba mafanikio yake. Na mwaka ina miezi 12. Nisikilize vizuri. Kila mwaka kuna neema ipo ndani ya mwanadamu. Kila mwaka kuna mafanikio. Mwaka kuna ndoa yako. Mwaka kuna gari lako. Mwaka kuna afya yako. Mwaka kuna mauti yako. Mwaka kuna tukio lolote zuri ama baya. Kuna tukio la kukuliza ama la kukuchekesha. Kuna tukio la furaha ama sio la furaha. Mwaka ina hivyo vitu. Nisikilize vizuri. Mwaka ina miezi 12. Kila mwezi unaingia ndani ya mwaka. Huu mwezi kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mwezi huo. Kuna watu wanaingiaga mwezi wa kwanza wanatoka bila kitu. Wanaingia mwezi wa pili bila kitu. Kwa sababu gani? Hawajainunua ile mwezi. Baraka ya mwezi unapishana nayo. Ndio maana tukianza kutoa ushuhuda, watu ambao wameanza Januari mpaka leo Desemba, Mungu amefanya nini? Mimi sina kitu. Mimi sijaona kwa kweli. Kuna mbio wanatoa ushuhuda.
Mana walikamata mwaka mzima. Oh, yes. Walikamata mwaka mzima na miezi 12. Chumba cha kwanza kina vitu vizuri. Oh, walitoleza yeah. Na kuikamata. Na maana kuna watu wana ushuhuda wao. Oh, maana ndani ya mwaka kuna baraka walizikamata. Oh yes. Amen. Nisikilize, nisikilize. Huyu jamaa alitambua shamba ina hazina. Shamba ina mafanikio. Lazima ninunue shamba yote, sio kipande. Ninunue yote ili nimiliki hazina iliyo kwenye shamba. Mtu mwenye busara akianza Januari lazima atoe sadaka miezi 12 yote. Na akinena akisema kila mwezi lazima nitoke na ushindi. Wakifa wengine mimi nisife. Wakiumwa wengine mimi nisiumwe. Wakishinda wengine mimi nisishindwe. Wakikosa wengine mimi nisikose. Ewe mwezi wa Januari na baraka zako na kununua kwa jina la Yesu. Shetika manerebo shapa. Na no mana nilitangaze leje mwaka uliokuja kila chumba tutaingia na kutoka. Oh yes. Kila chumba, chumba ya mwezi wa kwanza tuliingia. Kuna ambao walitoka, kuna wengine niliwatoa mimi. Unajua kuna wengine nataka kuishia kwenye chumba cha tatu. Nikaona ni watoepo tu. Wengine nataka kuishia, lakini ulitoka bila kitu. Hakuna chumba ambacho kiko tupu. Kila chumba kina mali. Kila chumba kinaela, chumba kina vyakula vizuri. Sikeni kwambie, kuna mwezi ambao Mungu amekuandalia kukutana watu waheshimiwa. Kuna mwezi Mungu amekuandalia kukutana na rais wa nchi. Kuna mwezi Mungu amekuandalia kukutana na mbunge. Na anayekutana watu wakubwa meza yake sio ya kawaida. Yeah. Naomba huu mwezi unayekuja, mwaka unayekuja, nunua shamba lako, nunua shamba lako, ilipotea zile yako kwa jina la Yesu. Ananielewa sema yemezaidi ya mwingine baraka uchu yake. Sema yemezaidi ya mwenzio pekee baraka maradufu. Mwezi wa kwanza iwe afya yako. Mwezi wa pili iwe baraka yako. Mwezi wa tatu iwe amani yako. Ananielewa simame sema amen. Oh rabo shete kanda rabo shapa. Iwe yako kwa jina la Yesu my daughter. Sikiliza nikwambie. Usifikirie kwamba mwaka uliyeisha Mungu akutumaga watu wa baraka ndani ya mwaka huu. Aliwatuma lakini bahati mbaya kununuaga shamba ile hazina lienda. Sema baba tupone. Nani atanunua shamba? Amen. Nani atanunua shamba? Nani atanunua shamba? Nani atanunua shamba mwaka kesho? Utanunua shamba ya mwezi wa kwanza tu ama utanunua shamba zote mwaka mzima? Au mpigie si makofi kama unanielewa. Amen. Pigie si makofi kama unanielewa. Yes. Sema amen. Amen. Alipoona kuna zit kwenye shamba akafurahia moyoni mwake, akasema subiri kidogo, haina haja, ni heri nipoteze nivyo navyo. Akinajua ndani ya shamba kuna vitu, akauza mali yake, akaenda kanunua shamba. Watu wanaebarikiwa ni wale ambao wanajua chochote nikitoacho ndakipokea tena. Hana uoga kutoa mali yake, hana uoga kutoa fedha juu ya kununua shamba. Hapo ndio tutapata wale wale. Miaka ile ile ni nguo ile ile. Miaka ile ile ni sura ile ile. Miaka ile ile hata kwenda Ukerewa jaendaga. Miaka ile ile hata kufuka mpaka Sengerema jafuka. Miaka ile ile ni sura. Oh yes. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema na itawala shamba ya mwezi wa kwanza na hazina yake yote. Chapia Bwana makofi kanisa. Tukitawala shamba ina maana Bwana shamba tumemnunua. Maana kila mwezi na miliki wake. Malaika wa roho na malaika roho upande wa kishetani na upande wa Mungu. Nikinunua ile shamba, Mungu anajua huyu baraka za mwezi huu zinakinae.